Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, siku tatu za maombolezo zaanza Msumbiji, huku SAF ikitoa dola milioni 20 kusaidia waathirika. Kituo cha UN Women cha wa matumaini ya wanaokimbia ukatili wa kijinsia Ethiopia, na mashinani leo tunaelekea visiwani Zanzibar. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikiungana nawe tena leo Jumatano ya Machi 20 mwaka 2019. Watu zaidi ya 500 wamepoteza maisha Zimbabwe, Malawi na Msumbiji kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Idai na kuacha maelfu bila makazi wakihitaji msaada wa haraka wa kibinadamu. Leo mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa umetangaza dola milioni 20 ili kusaidia. Patrick Newman na maelezo zaidi. Kwa mujibu wa mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, Mark Lowcock, mfuko huo wa dharura SERF umetangaza kutenga dola milioni 20 kwa ajili ya kupiga jeki msaada wa kibinadamu kufuatia kimbunga Idai kilichokumba nchi tatu ikiwemo Msumbiji, Zimbabwe, Malawi, huku kipaumbele kitolewa kwa Msumbiji iliyoathirika zaidi na ambayo imetangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo Machi 20 ili kuzika za maisha. Kupitia taarifa ya OCHA, Bwana Lowcock amesema fedha hizo zitatumika kuimarisha juhudi za mamlaka ya nchi hizo tatu, ikiwemo kwa kutoa huduma ya afya, usalama wa chakula, ulinzi, lishe bora na elimu. Aidha, mkuu huyo wa OCHA amesema makundi ya watu walio hatarini ikiwemo watoto, wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, na watu wanaoishi na ulemavu walio na magonjwa muda mrefu ndio watakaopewa kipaumbele. OCHA imesema fedha hizo pia zitasaidia mashirika ya kibinadamu kuimarisha mipango yao, ikiwemo mbinu ya kuwasiliana na kuimarisha huduma za maji na huduma za dharura za afya kwa ajili ya kupunguza hatari ya magonjwa yanayoambukizwa kupitia maji na viini. Bwana Lowcock hata hivyo amesema mgao huo kutoka kwa SERF ni kwa kukabiliana na dharura za hivi sasa, lakini hautoshi kuweza kukabiliana na mahitaji ambayo yanatarajiwa kuimarisha, na hivyo ametoa wito kwa wafadhili kuchangia fedha kwa ajili ya watu walioathirika kufuatia kupigwa kimbunga Idai. Kimbunga Idai kilipiga mji wa Beira katika jimbo la Sofala katikati mwa Msumbiji usiku wa Machi 14 na 15, ambapo kabla ya hapo kulishuhudiwa mvua kubwa na mafuriko katika nchi tatu ikiwemo Msumbiji, Zimbabwe, Malawi, na kusababisha maelfu ya watu kufurushwa makwao na vifo na uharibifu wa mali. Mila na desturi zimeendelea kuwa mtani mgumu katika juhudi za ukombozi wa mwanamke katika kupata haki na sheria sehemu mbalimbali duniani ikiwemo mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Kwa nini? Flora Ndocha na taarifa zaidi. Kwa mujibu wa Umoja Mataifa, swala hilo ni mtambuka, na ndio maana nchi wanachama zinahimizwa kuhakikisha zinatokomeza mila na desturi hizo kabla ya mwaka 2030. Nchini Tanzania jitihada kubwa zinafanyika, lakini hata hivyo baadhi ya maeneo ikiwemo mkoani Kilimanjaro mila na desturi zimeendelea kuwa kikwazo na si swala geni, kama alivyonifahamisha Elizabeth Maro Minde kutoka katika shirika la kijamii linalojikita na masuala ya haki za binadamu na jinsia lijulikanalo kama Kilimanjaro Women Information and Community Organization. Kazi yake kubwa ni kuelimisha jamii hususan wanawake kuhusu haki zao kisheria na jinsi ya kuzidai. Akizungumza nami kandoni mwa mkutano wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani, amenifafanulia kuhusu sheria hizo za kimila. Kwanza kabisa, sheria ya umiliki wa mali katika mila na desturi inamtambua mwanamume kwamba ndio mmiliki wa mali na anamiliki wanawake na watoto. Na utakuta zamani ilikuwa hata baba akifa, mali ya kwanza inayogawanywa ni mama. Anarithiwa, anaambiwa wewe, na kama utaki ondoka. Hiyo ni mila. Ukienda katika sheria zilizopitishwa na bunge, mathalan sheria ya ndoa. Sheria ndoa inamtambua mwanamke kwamba ana haki ya kumiliki mali. Anaweza akamiliki yeye kama yeye, yeye na mume wake, au hata mali ikaitwa ni ya baba au ni ya mama, lakini ni ya familia. Inampa nafasi mwanamke. Unaona? Hizo ni sheria. Sasa uhalisia wa mambo ni kitu tofauti. Na mathalani leo hatuombi
baba anakufa. Wanapokaa kwenye vikao vya familia kujadili, hakuna mtu atasema jamani kulikuwa na sheria ndoa ilikuwa imeshampa huyu mama haki hii, lakini wanapokaa kugawa mali hapewi. Sio hapewi, wala ili sio sehemu ya majadiliano. Kwa hiyo jamii imeanza kubadilisha fikra na mtazamo kabisa kabisa. Na sasa hivi tumeanza kuhusisha viongozi wa mila, viongozi wa dini, viongozi wa serikali za mitaa, wale wazee wa mabaraza, na makundi mengi yako ndani ya jamii sasa hivi. Maneno lugha ni hiyo tu. Na punde ni mashinani tunaelekea visiwani Zanzibar. Hakuna kama mwanamke. Bila mwanamke hakuna jamii. Mwanamke ni shupavu. Mwanamke ni mchapakazi. Mwanamke ni mleta maendeleo. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mlinzi wa amani. Mwanamke ni mjasiri. Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii. Mwanamke ni kiongozi. Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii. Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kenda na tunasonga mbele. Katika taarifa nyingine, ukatili dhidi ya wanawake ni changamoto kubwa nchini Ethiopia, na ili kuwanusuru wanawake na wasichana ambao maisha yao yameathirika na ukatili wa kingono, shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women kwa ushirikiano na serikali ya Denmark wameanzisha kituo salama kwa ajili ya wanawake wanaokabiliwa na ukatili wa kijinsia. John Kibego na taarifa kamili. Hiyo ni sauti ya msichana aliyepewa jina Elina ambaye sasa yupo katika kituo hicho salama. Anasema, baba yangu alimuua mama yangu. Hiyo ni baada ya kugundua kwamba alikuwa akinifanyia ukatili wa kingono. Kituo hicho kilichopo mji wa Adama nchini Ethiopia kimesaidia wanawake 680 na wasichana na watoto wao kujenga upya maisha yao na kuepukana na ukatili. Kituoni hapa wanawake wanapewa makazi, huduma za tiba, msaada wa kisaikolojia na wa kisheria, elimu, mafunzo ya stadi za maisha na mbinu za kujikinga. Kituo hicho kinashirikiana na polisi na kutoa mafunzo kwao kuhusu namna ya kushughulikia kesi zinazohusiana na ukatili wa kingono. Sintayelu Botela ni inspekta wa polisi mjini Adama. Tunashirikiana na nyumba salama. Wanatupa mafunzo kuhusu kuwalinda wanawake na wasichana. Iwapo mtu anafanya makosa, tunahakikisha kwamba anashtakiwa. Tunatoa mafunzo pia kwa jamii kuhusu jinsi ya kuwalinda wanawake na wasichana. Kituo hiki kinatoa fursa kwa wanawake kujitegemea na kuwa jasiri katika maisha ya baadaye, na hivyo kuwawezesha kusogea kufikia ndoto zao kama anavyosema Elina. Lengo langu ni kuwa daktari ili niweze kuwasaidia watu wengine, hususan watu waliopitia changamoto kama mimi. Nina matumaini ya kuwasaidia. Na sasa ni mashinani ambapo tunamsikiliza Fatma Harib Bilali, katibu mkuu wa Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee na Watoto katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akizungumzia namna wanavyowezesha wanawake hasa wazee visiwani humo. Kila mzee anapofika miaka 70 na zaidi anapewa 20,000. Wewe unaiona ile 20,000 ni ndogo, lakini kwa wao kubwa. Na impact ya assessment imeonyesha kwamba jinsi yule anopata 20,000 anavyoweza kujipanga yeye mwenyewe katika kusaidia familia yake. Hata wale wazee wa kike utawakuta wenyewe wamefanya miradi midogo midogo. Kuna wazee wanaofanya miradi ya makaa. Ni kitu ambacho ni asante kwa rais wetu wa Zanzibar ambaye ndo programu hiyo. Shukrani sana Fatma Harib Bilali kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo na kunja jamvi la habari za UN kwa leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kenda, nasema kwa heri kutoka New York. Habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.